naizini hawatanipinga, hata wache na upanga kama wanataka kucheza. Amen. Ndio ujumbe wa hii namba 62. Naenda 63. Ndugu wa kirohoni, ndugu wa kirohoni, mliokombolewa tafakarini sana yatupasayo. Wapenzi wake Yesu, tuliokombolewa tulitoe kabisa wengi wako ye. Wapenzi wake Yesu, nene.
Pesa huko nyumbani mwa Bwana vyote vipi? Amen. Basi wakati wa kujiachia mbele za Bwana na kutia chini na Bwana tukiweza kumsifu Mungu kwa nyuzi zetu 10, maana wengine saa hizo kwa mwimbili, wengine wagonjwa na shida na matatizo, lakini sisi kwa neema ya Bwana tumefika mahali hapa. Sasa tujiachie kweli kumsifu Mungu, tulikirike na kuimba. Haleluya. Safina,
Yeah.